Usisahau kusubscribe channel hiyo ya Farijika TV. Bora nilivyokuona. Mwana sura yake ilivompalama vile. Unajua kuchukuchua fukugamia uweze? Sasa nisikilize nikwambie. Umenielewa usiletee bai za kibichi boy. Mimi nachotaka mbumba, nataka hela yangu. Mariam, unajidanganya nzi mtani kwangu hapa. Eh? Unanitia aibu. Ungekuwa unataka nzi wazagae kule kule, tungemalizana. Umenielewa? Afu mimi usiletee bai nyingi za kuzungushana zungushana bwana. Mchezo pesa mjini. Tatizo si hela. Ndio maana yake. Umejiunga katika masuala ya kutumia ya kutumia. Nikasajili yaani bwana wewe. Poa, mimi nitakusababishia muamala. Sasa nisikize nikwambie. Wewe leteo swali swali mingi, maneno mengi. Unasema utanitumia. Sasa usiponitumia mimi atimba hadi kwa mkeo. Mimi mambo ya beach boys ya maandishi. Wewe usiwaze mwanangu, mimi muamala unasoma. Utajijua mwenyewe. Ah, Mariamu. Unajua mke wangu? Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hebu jaribu hichi hii hela ninakupatia uweze kuibalance katika matumizi. Maana maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo hii hela ninayojaribu kukupa hebu jaribu kuibalance. Nusu natumia, nusu naweka ili tusaidie mbeleni. Kiukweli mama yangu ni mchaga. Hiyo 10,000 tu unaona kubwa. Sasa hivi vitu vimepanda bei, mkaa, sijui nini, kila kitu mjini hela. Sasa unategemea nifanyaje? Wewe lako unaona unalibaribu kwenye nini? Kwenye sijui vikoba vyako hivyo hapo. Kwa mimi nicheze vikoba wewe sikwambii. Mimi sijawahi kucheza vikoba wala hata sikucheza vikoba. Wewe sina uonaga ma shosti shosti wako wanakuja hapo. Wanafuata nini wale kama sio vikoba? Kwa watu wakija mimi nacheza vikoba. Ah. Kuwa makini bwana, kuwa makini. Usijali kuelomea hata kidogo. Ehe, bora nilivyokukuta mwana izao loko sawa usijua vibaya wewe. Usinitumbulie macho, mimi naenda na muda. Sio sema unanitumia, bado sasa hivi hujanitumia. Itakuwa mtandao utakutumia. Utakutumia tu. Kwa nini unifanya kazi mwenzio? Hey, anafanya naye biashara huyu. Anakudanganya. Ningekuwa nafanya naye kazi singenipeleka nyumba za wageni. Sasa nisikize nikwambie, mimi sipendagi kucheza cheza sana. Muone hizi simu nazichukua. Sawa eh? Ndio italipa jasho langu nilolitoa siku ile. Mariam, sitaki maneno. Mariam, Mariam. Kwa hiyo umeamua kuzalao mpaka ukaleta wanafiki zako nyumbani au sio? Hapana. Unanizalao mimi au sio? Ina maana kumbe wewe ni mara au sio? Yaani hawa wanafiki zako wamepajua hapa nyumbani vipi? Na wamepajuaje? Sikiza kwambie, yule pale si mke wangu. Hivi mimi na akili gani kwa kunimueleweshe yule mpaka nyumbani? Hebu usinitoe fahamu, sawa? Mimi nina akili zangu timamu. Haiwezekani mwanamke aje hapa anaanza kufunga kiasi hicho. Alafu unanibeti nifanye kazi mwenzio. Hivi kweli mwanaume anajisambua anaweza kumuelekeza mwanamke nyumbani? Asa amepajuaje hapa? Hivi mimi na akili gani timamu ya kuweza kumuelekeza yule nyumbani? Nimeshakwambia yule sio mke wangu, yule ni wao michiz. Sina akili au sio? Kuna biashara tu fulani tunafanya naye tu. Sema eti biashara. Wadanganya hao malaya zako lakini sio mimi. Biashara gani? Kwanza mtu ameshakuita mwana Isaya. Unajua maana mwana Isaya wewe?